Sasa mama, umeshindaje? Kama mi ni baba kupoa, amjad miss. It's been long since we did. So what? Kama mama, Kiki. Nasikia vizuri. Tamu. Mungu nakubariki. Santi. Mama, unakula? Masu kama wana kule ni. Ana meno. Atauma, but hii nini ya hapu. Hii hapa chindi kwa mkali ya shida. Ya asani. Karibu. Mamu kibu. Sasa kumwaje ni kujo maziwa basi. Maziwa ni ya mtoto sapa. Si hata nyonya. Wee maziwa yake utataka kupeleka hawa. Naishi wanga nguvu usiku. Ani hapa nikikutuma maji uwezi ya muka uwele. Suna muka unendu na. Unaendea maji. Kitu akunywa. Asante ubariki kwetu. Sasa mimi nitakunywa strong tea. Ubarikiwe. Sawa. Tena ngoja baraka za Mungu. Amen.